Awo. Na mimi nimeshangaa sana leo, nimeenda kulala. Nikienda kulala nimelala na ujumbe kwamba Kawira is no longer the governor of Meru County. Alafu nikiamka asubuhi nasikia tena Kawira has been reinstated by the court. Na hiyo jambo imenishtua sana. Kwa sababu Senate imekaa more than let's say a week. Ikideliberate this issue of Kawira Mwangaza. 1 week wakiangalia the merits of the case. Alafu koti hata within 1 hour High Court ati sasa pia wamefanya consideration yao, wakaona kwamba the Senate was wrong. Senate ambayo ina represent nchi mzima 47 counties wamediscuss na wakavote, wakaona Kawira Mwangaza is not right to lead that county. Alafu High Court iko na jaji mmoja, within 1 hour una trash hiyo decision yote ya Senate. Na hiyo ni ukumbavu bwana, hiyo hatuwezi kubali. Kama the people of Meru County wameamua they cannot work with Mwangaza, for God's sake, then Mwangaza should go away because the county is bigger than one person. County governor cannot work with the county without the county government, which is composed of MCAs. Kwa sababu kama wewe kama kuna wewe kama governor kuna legislation ambayo unataka iende katika county for you to be able to deliver services to the people of that county, it must go through the county assembly. Nao watu wamekukataa and they represent the people. Alafu wakaenda the next step, which is the Senate, ambao wamewekwa pale na katiba kuangalia the affairs of the counties, smooth running of these counties. Pia wamekubali, wamekubaliana na MCAs wakakutoa. Na I'm very sure hii decision ingemekiwa the first time last year, is it last year that matter was taken to the Senate. Lakini because that decision was being made by a select panel, ndio tukaona Mwangaza akaponea. But this time round the decision has been made by the plenary. Sasa Mwangaza ikakuwa impossible kuonga ama senator wote. Alafu High Court kuna jaji moja mawili tu ambao ni rahisi sana kuonga, wameturudishia Mwangaza. Now the people of Meru County wanataka services. Na kama ni mtu mmoja ndiye anazuia services, the people of Meru County in millions kupata those services, wacha aende. Wacha tu aende. Wacha huyo deputy governor akuwe governor saizi. Na watu wanaleta gender issues hapa. Huyo mama hakupigiwa kura na wanawake tu. Alipigiwa kura pia na wanaume kwa wingi. Na kama wanaume wanasema atoke, kwa sababu wao ndio walimpigia kura. Na nimeangalia, nimeona wanawake. Wanawake wa Meru County pia wengi wao hawatakiwa mwanamke. So it only happens that the deputy governor is a man. But I'm urging the deputy governor aende atafute deputy ambaye ni mwanamke, so that wanawake wa ile county pia wa feel represented. The next issue, bwana speaker, ndio nitoke, ni issue ya referendum ambayo imeletwa na Eric Omondi. Kwa maoni yangu, Eric Omondi ni mtu mzima lakini ako na akili ndogo. Eric Omondi is a millennial lakini ako na akili kama ya Gen Z. Ah, wewe bwana. Okay, to a large extent Gen Z's kuna vitu ambazo hawajui. Wanasema ati county government zitolewe, governor watolewe, ana haja senator watolewe, women rep positions zitolewe. County baki nane. Gen Z's hawaelewi wakati wa Moi vile mambo zilikuwa. Na zile shida zenye sisi wa Kenya tulipitia kwa mikono ya Moi na hiyo katiba ndio kukakuwa na necessitate us to have devolved
governments. Kwa sababu ukiangalia Article 180 and beyond, kuna the objects of devolution. Now one of them was to make sure that the people are in a position to make decisions on their own communities. Ndio unasikia kuna Kisii County ya Kisii, kuna Nyamira County ya Kisii pale, kuna Busia County pale. Kwa sababu with devolution unapata they can make decisions zenye zina affect. Na trust me, those decisions will not be against them. Zitakuwa ni uamuzi ambazo ziko na the best interest of that community. Wakati wa Moi, nakumbuka vizuri sana mabarabara zilikuwa zimechipuka. Yes, it was upon Moi, yes, kuamua ni barabara gani inajengwa. It was upon Moi kuamua dawa zinapelekwa kwa hospitali gani na hospitali gani haitapata madawa wateseke huko, kwa sababu you are not singing the same song ya Nyayo. Kwa hivyo Eric Omondi is suffering from adolescence. Ndio maana nakimbia kimbia, and that referendum of yours will not see the light of day anyway, hata kama ni mzuri. Kwa sababu you must be strategic in whatever you want. Hauwezi enda unasema una CDF itolewa ma MP kwanza hata kusupport. Governor atolewa, wewe peleka kelele huko. Governor atolewa hata kusupport. Women rep atolewa, unataka support ya nani? Unataka support ya Gen Z peke yao? They will not support you, because tukienda debate, tuanze kudebate na tuonyeshe Gen Z the reason why we have devolved government, hata wa Gen Z watasupport hii devolution. Kwa hivyo I recommend you must be strategic. You must be strategic. Don't be carried away by emotions. Alafu unakuja kutuletea takataka hapa ati you want to do away with the whole constitution. Thank you. So, thank you, Mr. Ongera, nda kuongelea kuhusu Kawira Mwangaza. Ni jambo la kuhuzunisha, ni jambo la uchungu sana na kutenganisha. Kuona huyu mama Kawira Mwangaza anabanduliwa, yani kwa ile njia hata tuelewi. Mimi nataka niulize wa Kenya, wamama watawahi pata nafasi ama haki wapi? Kama mnaweza fanya hivi kwa Kawira Mwangaza, nyinyi wanaume wa Meru, Senate yenye tulikuwa tunaona itamuokoa Kawira Mwangaza. Sasa hii Senate pia mumepatiwa pesa, mmeweka kwa mfuko, mumeamua kumbandua Kawira Mwangaza. Ile kitu inakasirisha na inaudhisha, inaudhi sana. Hakuna Mkenya mwenye amefurahia. Na mwenye amefurahia kwa sababu Kawira Mwangaza ameondolewa, mimi nasema yeye ni mjinga. Kwa sababu gani ndakuita mjinga? Maana huyu ni mama. Ni kama utukane mama yako. Mama Kawira Mwangaza, ukiangalia yeye, alikuwa amejitolea. Anataka alainishe Meru. Ukiangalia wanaume wengine, mtu kama Keraitu Murungi ambaye ni former governor, mtu kama Munya ambaye ni former governor, ameshakuwa minister of agriculture. Alifanyia nini wanameru? Alifanyia nini wanameru? Mimi nasema nyinyi ma MCA ambaye nyinyi ndio mmetumika ili mumbandue mama Kawira Mwangaza, chuma chenyu kimotoni, kimotoni. Chenye mumefanya mutaona ni furaha kwenyu, lakini hapo mbele mutahitaji kiti cha juu, mutahitaji msupportiwe. Mama Kawira Mwangaza yeye alipita na independent, akabwaga mpaka UDA, akabwaga hizi mapati zote. Ni uwivu wa nini mnaandama huyu mama? Hiyo kitu imeuma na inakasirisha. Na mimi nasema nyinyi ma MCA wa Meru, whether you like it or not, yenyu inakuja. Na mimi nasema wamama wa Meru na wamama 47 counties, musimame na mama Kawira Mwangaza, mpiganie huyu mama. Maana kama huyu mama anaweza tendewa hivi, hata zenyu pia ziko njiani, ziko njiani. Hatutakubali sisi tuone wamama wanadhulumiwa katika taifa la Kenya. Wamama wametosha kuwa viongozi, hatutaki dhuluma, na hatutaki hiyo dhuluma. Hiyo ni uchungu na hiyo inaumiza moyo. Ni kama kudhulumu wamama. Mnawadhulumia nini? Kwani wamama hawawezi kuwa viongozi? Wamama hawawezi simama wakaongea? Mama Kawira Mwangaza, enda court of appeal. Tuko na wewe, tutatembea na wewe, tuko tayari kukupigania. Wanaona wamekutoa, hajakutoa. Hiyo kitu inauma sana. Nakwambia wewe Munya, maisha itakumumunya wewe. Nyinyi ndo mumehusika
Wewe Kiraitu Murungi, mwenye umezeeka hata una akili, unaenda kuagaisha mama ya nini? Mwenye Musa ni ama ulikuwa unamtaka ama nini? Ati mimi mazoea. Mimi ile kitu nasema hivi. Mama Kawera Mwangaza, sisi ni watoto wako na tutasimama na wewe na wamama Kenya nzima. Wamama, mimi nawaambia hivi kama Heart of Lion. Musimame na mpigane. Patari alitoroka. Patari alitoroka. Tutasimame na ule mama. Okay, sawa. Ai mimi ndio nani? Wewe ni mwanamke baadaye wewe kwa nini wewe bozo hapa? Okay. Asante sana. Wana media wetu kwa kunikaribisha. Wengine walikuwa na quarrel hapa ngeke ngeke ngeke. Na leo hii alisema mama kama mimi usiku wa manane kwa majina usiku wa manane na ni mambo ni jambo imeleta mambo mengine katika mtaa. Wanasema ati Esther Pasaris Esa Pasaris adi aku patene aku deliver kwa mama. Okay, mimi kama usiku manane nataka kuongea Arabic leo na muweke sawa. Nataka kuongea Arabic. Fio managari nangu. Garibu. Fio managari nangu. Naz garibana. Ana maindu. Ana maindu kalam buto. Nazin garibana. Nazin garibana. Nazin garibana. Naz. Nazin garibana. Bwana acha kroke bwana. Ah wacheni kuni. Ah wachana kumuinua hiyo. Wewe ongea. Waongeni na acha. Waongeni. Wewe ongea bwana. Namba 2 ongea. Namba 2. Namba 2. Mimi nilikosa. Mimi niko namba 3. Mimi ndio. Ongea bwana. Namba 3. Hakuna kama bwana. Wewe una mimi na matrina patua maenda sasa mimi na matrina. You are